Nicha moemari gimodon kirkigen. Ewoi gimicha moemari gimodon tokirkigen. Ewoi gimicha moemari gimodon tokirkigen. Joey! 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 Abantu bamintombo ya muri. Tumekuja kuomboleza John Obiero Nyagarama, Sibur Manganga. Sibur Manganga inamaanisha simba shujaa. Simba shujaa, a fierce lion. And jina Obiero ameniambia mimi ilitoka kwa upande ya nyanya yake ambaye alitoka kule chini. Ndio sababu nikiwa na yeye kila mara anasema Obiero. Na mimi anasema Jaduong. John Obiero Nyamanganga ni Mkenya shupavu. Mama Naomi na jamii wote tumesema pole. Tumepoteza rafiki shujaa. Kwangu nyumbani nimeleta risala ya rambirambi ya mama Aida na watoto wetu. Na vile vile ingawaje Machenge amesoma, leo asubuhi nimeongea na President Uhuru Kenyatta, ameniambia niambie hiyo mati ya kwamba yeye ametuma risala yake ya rambirambi tena. Mara ya misho tulikuwa na Nyagarama pale Ikonge. Tarehe mbili ya mwezi wa kumi, baada ya shujaa day kule Kisi. Na siku hiyo Nyagarama alikuwa na memorandum, alikuwa anasoma. Takusoma, lakini kwa sababu ambayo Matenga amesema hakuweza kumaliza. Baada hiyo akaja kwangu, tulikuwa na kaa na yeye kando. Akaniambia mimi yeye anakuwa anataka kuomba mambo zingine, miradi zingine kwa hawa watu, lakini hawakuelewa, wanapiga kelele. Hiyo memorandum ilipeana watu wengine hapo. Leo hii nimeongea na Uhuru na nimesema hiyo memorandum ikipatikana atahakikisha kwamba yale yote Nyagarama alikuwa naomba imetekelezwa na serikali. Nyagarama ni mtu mpole, mtu mungwana. Hana chuki na mtu yoyote. Anapenda mambo ya maendeleo. Tena yeye ni mtu ambaye vile wamesema rafiki yake anasema maneno machache sana. Amenitembelea kule kwangu kwa mara mingi. Na hapa kwake kwa Naomi nimekuwa mgeni mara mingi zaidi. Kila mara kwa mara Naomi anapika ile viazi yake na ile esaga. Na ile mambo yake yote ambayo anajua kufanya. Kwa hivyo mimi nimepoteza rafiki and a comrade in arms. Obiero Nyagarama anapenda mambo mazuri. Tena anapenda elimu. Anapenda kilimo. Amejaribu vile anavyoweza. Sasa tunasema tumempoteza, hiyo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka leo sitaki kusema neno mengi zaidi. Mara mwisho tumekuwa na yeye kule Nairobi wakati tulikuwa tunazindua mambo ya sahihi ya BBI. Mimi nimekaa katika nchi hii kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa mtoto mdogo wakati wa ukoloni. Nimeona vile watu wetu wanapigana. Vile mzungu alikuwa anadhulumu watu wetu. Chuki ya watu wetu. Nikaona mzungu ameleta ukabila katika taifa letu. Tukipigana kwa sababu mzungu alikuwa anataka kugawanya nationalist movement, wakaleta ukabila. Tukawa na makabila kubwa na kabila ndogo. Baada ya uhuru tumeona yale ambayo yamefanyika yote. Vile wakenya wamekuwa wanapigana.
tukona vile mambo ya urais mani imperial presidency imekuja. Mpaka sasa tukafika hapa, tukapigana ukombozi wa pili, tukafika hapa. Yale mba mimi nataka kuona sasa ni kuona kama wakenya wameungana pamoja, wamekuja kama kitu kimoja. That is a legacy we want to bequeath to the people of Kenya. And that is the meaning of the handshake. Mimi ningependa kuona kama Kenya imekuja pamoja, imeungana, imekuwa kama kitu kimoja. That is the legacy I want to leave to the people of Kenya. And that is the reason why nataka BBI ipitishwe na wakenya wote kwa jumla. Asanteni sana. Mungu aweke Nyagarama palipema peponi. Asante. Mosoka turasaba kimuranche abagusiba mintontu arenga kabire yimo baisoka bwango tikato sabo ko sabako mwelio